angaliwi. Ni unaifachulaga laini, eh? Inaitawa laini, niangalie laini yako. Umekua, and you have consulted the God. Umeinamia miungu migeni. Umesahau kwenye Mungu alikutoa. Umesahau wakati ungefanya kitu chochote. Hallelujah. Sijui mimi ninakuwa na wakati mgumu katika maisha yangu. Na kila hatua ninaona mkono wa Bwana. Na ninatumaini kila mmoja wako hapa. Hebu kumbuka saa hii. Flashback. Wakati hungeweza hata kulipa nyumba. Wakati ulikuwa mgonjwa na ulihitaji uponyaji. Wakati haukuwa na amani na ulihitaji amani. Wakati haukuwa na ndoa. Ndoa yako ilikuwa inayumba yumba. And you waited upon God. You called upon the blood God of Israel. And he came forth for you. He healed you. Akakupe amani. Akakupa pumziko. Akakwambia sasa tuishi na wewe. Umeona ninaweza. Ninaweza ponya. Ninaweza kuenenda na wewe. Ninaweza kukusimamisha. Ninaweza kukupa kazi. Ninaweza kutembea na wewe. Lakini ulipoka. Reba koza rakashanda. Ulipoka nda. Kama wana wa Israeli mimi walikuwa wamejionea. Wamemjua Mungu. Kama Mungu mkuu. Walikuwa wanajua Mungu asiyeshindwa. Waliweza kusahau. Na wakafuata mashauri ya mioyo yao. Mioyo yao ikakuwa. Wakakuwa wakaidi katika mioyo yao. Na wakasahau. Wameinamia miungu migeni. Raiti ungesikia Mungu wakati huu. Umrudie Mungu. I don't know who I'm talking to. Lakini kama kuna yeye kuna yeyote ambaye yuko mahali hapa. Na ambao amekuwa akienda kuombewa. Na sijasema kuombewa ni vibaya. Unajua mahali ulikuwa unaenda si pazuri. Kwa maana hukupata amani. Kwa maana hukupata pumziko. Na hukupata chenye ulikuwa unataka. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, mrudie Bwana. Haleluya. Mimi sijui mrudie Bwana kwa sababu Mungu anasema nirudieni mimi. Raiti ungenisikia. Na usiogope. Nimekuja kufika wakati simogopi wanadamu. Ninajua hapa hata nikita watu hapa wakuje tuombe. Wale Neifira alipelekwa na friend na hakufurahia hapo na hapo papa palikuwa na Mungu. Haleluya. Ninajua wakati tunaenda maombi hata haikuwa imetoka kwetu. Inakuwa umeambiwa na rafiki na hapa ninaona. Na mati na ananiambia huyo anaona mambo yote. Wewe hujui ni kuona kwa namna gani. Hujui you submitted yourself under which spirit. Na ukaenda. Na hujui haya mambo sasa ilikuingia ndio yamekuwa yakisumbua nyumba yako. Yamekuwa yakisumbua watoto wako. Yamekuwa yaliweka kisingiti katika maisha yako. Maisha haisongi. Hukutaka my brother, hukutaka my sister. Lakini kuna kitu moja. Angalia Yesu alipokuwa akiponya watu akitembea. Walikuwa wanaibika. Alikuwa anasema Yesu mwana wa Mungu, niponye. Usiangalie mwanadamu. Tutaona leo ndio huyu kiombewa. Lakini wakati utakuwa ukishuhudia, wakati Mungu atakuwa amekukomboa, itakuwa na wewe uliogopa mwanadamu. My brother, hakuna mtu anaenda haraka, si ndio? Kama uko na next 100 years ya kuishi na ulijifungia kwa sababu ulienda kuinamia miungu, na Mungu anasema urudie na moyo wako wote, na unahitaji maombi, usiogope mtu. Usiogope mwanadamu. Na usiogope mwanadamu mwenzako. Yeye atatafuta uhai kama wewe. Haleluya. Nifungieni mikono kama tuko pamoja. Kama unajua kuna tunyumba umeingia, kuna mahali umeenda, wewe hujui ni nini ulijifanyia, lakini kuna mambo ilitendeka na ikakufungia, ama ukapeleka watoto, ama ukaenda kutafuta mtoto, ama ulikuwa na shida wa fulani ukaona kanisa hapa ninaomba na hakuna kitu ifanyike. And you submitted yourself to an idol. And God is not happy. Na mambo sasa imekwama. Na ni lazima kwanza uikwamue. Kwanza utoke pale. Na uambie Mungu nilinamia miungu lakini nimerudi kwako. Anakuwa na mwaminifu. Anakuwa na mwingi wa neema na rehema. Atakukaribisha kwake. Na utaanza mwanzo mpya. Kilipokuwa kimesi.
usiwe, usiogope mwanadamu. Mungu alituma neno na neno liliwaponya. He sent his word and he sent him this word this afternoon. Na hili neno ni la nyinyi mko kwa service, ambayo Mungu anasema raiti ungenisikiza, raiti ungekurudi kwako, na anasema nisikizeni, na anasema kama mnataka, kwa sababu sio kila mtu atataka. After all, wanasema tunakujaga, tunahubiriwa na tunaenda nyumbani. Lakini yuko haja gani ndugu yangu nakuja kila Sunday? Unahubiriwa na maisha ni ile ile. Ulikuwa 30 years ago. Umeenda 40 years ago. Ni kama umeanza kuwa na maisha inakuaga hivyo. Ukisikia mtu akisema maisha inakuaga hivyo, ni kwa sababu amegoja, amegoja, amekubali. Maisha haikuwa hivyo. Alitoa wana wa Israeli katika utumwa. Sisi tuko katika utumwa mbalimbali katika maisha yetu. Ingine tulijipeleka wenyewe, ingine tulipelekwa na watu, ingine ilikuja hatukujua vile ilikuja. Tuko katika utumwa na vifungo fulani, na hizi vifungo ni lazima mioyo yetu ikubali kufunguliwa. Wewe mwenyewe ukubali. Na ndipo Mungu anasema ukitaka, kwa sababu anajua hata niseme nini, kama roho yako haitaki, hutabadilika. Na hakuna kitu kitabadilika. Inafaa itoke kwa moyo wako. Ati mimi nitamwabudu Mungu, mimi nitamfuata Mungu, nitaacha na hizi vifagio, nitaacha na vitambaa.